Mimi naitwa Hussein Nur Siraj, katika kundi, katika youth group ya Tufi Quran, kutoka Marsabit County, eneo bunge la Moyale. Siasa ya Marsabit County, wakati za enzi za wazee zimepitwa, sasa hakuna kiti cha fulani, kabila fulani. Mambo ya kabila, ukabila, hakuna Marsabit County. Tunataka Marsabit County kukue na usalama, tufanye kura kwa amani na utulivu.